niende. Hello, nimekam tena kwenda kwa jina Lenny J. Alafu leo niko na dem rembo sana ambayo pia show yake imekuwa noma sana. Mambo vipi? Poa sana. Watu wengine hawakujui unaitwa nani? VEGA LUCY. Unaona kuna baridi una feel aje? Na feel niko sawa. Umeenda show imekuwa moto sana. Siri ni nini? Ukienda stage kitu gani ulikuwa umeandaa? Sema tu ni good. Ni good. Na ilikuwa expectations zako before uanze show zilikuwa aje? Wa nilikuwa na tense sasa tunaambia ukweli. Nikuwa tuna tense. Alafu like what is the feeling like msanii ukienda stage alafu kila mtu ana vibe kwa ngoma yako, wasee wana vibe, feeling inakuanga nini? Ama like kuna wasanii wengine unakuanga dull sana. Wewe je, siri yako inakuanga nini? Ilikuwa nini? Munitafute. Tuambie. Ah, wanitafute. Alafu kuna wale mafans, kuna fans mwenye anataka kukuhug, anataka kudance na wewe, na maybe labda wewe labda uko kwa relationship. How do you handle these things? Okay, mimi najua vinyo na handle. Just unajua wale wako high re, unaelewa wako high. So tumevibe tu, like unajua tu hao ni mafans wangu na inafaa tu yani ni kwetu hapo for them. Sasa kuna swali nitaka kuuliza hapa hivi. Wewe uko signed under Glitch Factory. Leo umeperform kwa show ya CF. Like coordination ilikuwa nini? Ama umeamua vingine, umevuka mpaka ama nini? Okay, CF ni mabro. Yani mabro, family. Inakuanga tu family from kitambo. So nikuulize like relationship yako kuwork na Chofri imekuwa aje? Juu kuna wasee wameongea shit mingi sana huko nje. Kwa kuna wasanii wametoka CF. Sijui kuna story na trend ambayo sio poa pia. Pia tumeona kuna show nyingine kwa mahali. Na wanasema kuwa hii show ya leo yenye situ kwa huku pia. Hii show iliwekwa kwa sababu ya kufunika show nyingine. Wewe unaona hii kitu kuna kweli fulani ama kuna kitu ambacho mtuambie? Wacha ngwambie kwanza mimi tatoaje tu 300 nikuje sisi kwa mkuyo. Na kuna show na Londo. Kama tu fana anakupenda. Kwa hiyo wenye walitoa 300 walitoa. Walikuwa na 50 walienda na Londo. So kwa hivyo unaamini kwa hii show haijahusika popote na ile show nyingine. Sasa tutawafunika aje kweli? Alafu tumeenda kuna msanii mkubwa Bungoma anaitwa Rapdon KE. Rapdon nimefuatilia leo amepost kitu. Akasema hizi show kuna watu wanakulana chini lakini yeye haezi ingilia. Sijui kama umewatch kitu ama bado. Yes. Ati ni kubaya yani. Sasa tupishane tu mbio hapa na pale. Manzee nimekuwa leo nimeamka hivi nikaanza kuona venye wasio na ngani hizi show mbili zenye ziko na Londo na Kamkuyo. There's something funny and hatuelewi. Now inafaa tujue nani wanaenda kuperform. Who are the performers? Na wale wenye maselebo already, eh? So, about this show, unajua watu wamekuwa wananiuliza, labda mbona ubongi baba? Mbona uzungumzi? Mbona hatuoni ukireact kufanyeje? Kuna wasanii ambao wanafanya muziki ili wajisikizie nyumbani na kuna wasanii wanafanya muziki kwa sababu ni showbiz. So consider wenye wameenda kufanya showbiz na wenye wameenda ku for example angalia entry ya show ya Nalondo ya Chris Kanya na uangalie hiyo ya hao wengine ya CF iko wapi na uangalie entrance. Mona, consider entrance ndio unijue nani anafanya mziki kwa sababu ya biashara na nani anafanya mziki kwa sababu anataka kujionesha. Wengine wanafanya kwa sababu wana numbers, kumbuka. Wengine wanafanya kwa sababu ni vita, wanapigana vita za chini chini. Wengine wanafanya mziki kwa sababu tu ni it's passion, it's love, ni kitu ambacho wanafanya. So this show mimi siingili kabisa, mimi sitaki kuzungumza about this show. Hii show acha tu tuone result yenye haita perform nitazungumza. Bas. Hapo kwa kulana sijaona. Kulana chini chini si. Kulana chini chini yani kuingiliana. Kuna watu wanaingiliana vibaya. What is your take on this? Okay, si unajua watu wanakuanga na wivu. Wivu ni kawaida kwa industry. Lakini kitu naweza waambia tu niwaache wivu. Wacha ngambe siwezi kuwa nimeitiwa huku mamilioni ya pesa alafu niende show yenye sijaitwa. Leo umelipwa mamilioni ya pesa? Hey, wewe wacha tu. Bwana CF amefanya. Wewe wadau nawaambia bana huku kwa CF kuna do bana. Huku kwa CF kuna do lakini huko kwingine pia kuna do. Mimi sina maoni. Asante sana kukamu kwa kuongea na Bracket TV. Shukuru sana. Najua sasa unasikia baridi vibaya sana. Alafu drip imeweza sana, cloud imeweza sana. Sijui ni glitch ama CF sasa. Okay, luku wacha niseme tu ni glitch kampuni yetu. Alafu pia CF walichangia tu. Kasi hizo milioni zao kunilipa, singekuwa na yo luku. Asante kuongea na Bright TV. Asante. Bye.
the best. I wanna do it on the blind game. I wanna do it on the blind game. I wanna do it on the blind game. On the blind.